Lewalewe ndiano. Kimoche kebe county nebo Bomet. Ke your women rep nominee. Your Excellency, kiso auna ke magunja miache. Kwa wingi ngele ina menge chere. Kai net kuli net ye guru toto incoming women rep Bomet County. Asante sana. Ega agira. Agel. Age tiagik ju. Aye namusi moi tagi zir namba lebo toto. 0724. Aya. Sasa tunaelekea Kapseret. Tunapata Oscar.